Na kabla sijasahau, labda nikwambie tu, iko mlichokianzisha nitakimaliza mwenyewe. Huna cha kumaliza, labda umalizie kwa kuuza hiki kibanda chako cha ulisi na ule mkokoteni wako ili ukahonge au malaya zako. karibu. Basi mimi nilijua umeana. Wala nilikuwa nakusubiria urudi ndio nitoke. Na kwa sababu umerudi, hebu naomba nisaidie maji ndio niweze kutoka. Sawa. Ulikuwa umeusahau? Ndio. Sasa mume wangu, mimi nataka nitoke. Nataka nimpeleke Mama Libra pesa kule kwenye kikoba ya zamu. Sawa. Ila usichelewe. Sawa. Asante. Mimi natoka. Sawa, ndio mnasema. Usijali. Mungu, naomba msamaha, sababu chanzo cha haya mambo yote ni mimi, na
Sikutegemea jambo hili litakuwa kubwa kiasi hichi, kupelekea wewe kutukana na mamake. Lois, mimi sidhani kama kuna cha kuombea msamaha, kwa sababu jambo hili mimi naliona kama fursa kwa upande wangu, na Mungu alipanga iwe hivyo ili niweze kuzijua tabia zao na niweze kumpata mama bora kwa ajili ya wanangu na sio mwanamke bora kwa ajili yangu. Na kingine kinachoniunganisha mimi na wao ni mahari yangu tu na sio vinginevyo. Sawa basi, acha nikuandalie chochote ndio ukiamka ule kisha ule. Shika adabu yako. Hivi we mbwa, umepata wapi hiyo jeuri ya kumkwida mwanangu baada ya kufanya malaya wako wote? Mama, nakuuliza we mwehu. Mama, mimi sio mamako tena unikome kenge wewe. Na kwa taarifa yako, niko tayari kurudisha mahari yako. Na kama ndio inayokutia jeuri, kukufanya we ni kidume. Baba. Marahaba, ujambo? Jambo. Nilikuwa nakukumbusha kuwa kodi ya nyumba imeisha. Sawa, niko njia nakuja. Nabe mama, shikamoo. Marahaba. Hebu niambie. Huyo mbwa akakwambia chochote? Hana cha kusema zaidi ya vitisho vyake. Na anasemaje? Eti amesema atamaliza tulichokianzisha, ila hana lolote. Hala tu. Nilijua tu ataongea upumbavu wake. Sasa nisikilize. Mimi nilipofika tu nyumbani, babako naye alikuwa anatoka. Kwa hiyo babako ametoka, na msubiri akirudi tu namwambia ile jambo. Alafu kama vipi, itabidi urudi nyumbani. Sawa mama? Sawa mama, nakusikiliza wewe tu. Sawa, hilo niachie. Ila uwe makini. Sawa mama. Kwa nini unapenda kunipigia tu simu na tumeshaongea? Usio unanipigia simu mpaka mimi nikupigie. Unajua mimi nilidhania kwamba upo kazini, sababu wakati wote ukinipigia simu huwa unanipigia hayo masaa na upo kazini. Tena mimi ni mwanao, na wakati mwingine nahitaji kukaa karibu na wewe kwa sababu nakumisi. Sawa, hilo nalijua, bila kukumbuka kwamba muda sio mrefu tutakuwa pamoja kama familia, na ndio maana nikakupangishia chumba karibu eneo ya nyumbani. Sawa basi. Basi ingia ndani ukule chakula kidogo. Nimekuandalia. Hilo. Wewe hivyo unadhani majirani wakiniona nikiingia mahali hata nifikiriaje mimi? Wewe si baba yangu. Hivyo unadhani kuwa majirani wanajua mimi kwa ni baba? Sawa basi. Nimekuelewa. Mimi naenda kazini. Ila swala la kodi nitakupigia mimi. Sawa baba. Mungu akulinde. Hello, Mimi naitwa Lois. Oh. Mimi naitwa Zubeda. Sijui nikusaidie nini? Nimekupigia ukujuza kwamba leo Nongo atachelewa kufika nyumbani. Na kingine, ukome kumfokea mume wangu mtarajiwa. Sababu namjua vizuri, hapendi kelele kabisa. Unasemaje malaya? Asante kwa kunielewa.
unanitania au? No. No, no, no. Swadakta. Swadakta lakini? Una cha lakini. Najua Lois, una kitu kinauma kama kuzijua tabia za mwenzako baada ya kushinda kwa muda mrefu kwenye ndoa. Yaani afadhali uwe malaya, ujue kabisa nimeoa malaya, au nimeolewa na jambazi, ujue kabisa nimeolewa na jambazi, kuliko kuishi na mtu anaye pretend mwema kwako, kumbe ni ibilisi tu. Ko unanikatia nini simu? Si ndo manake? Sawa. Wewe umempatia simu? Sipendi simu za hovyo wakati naongea na moyo wangu. Nini umemkatia? Sipendi simu za ovyo wakati naongea na moyo wangu.